Karibu katika kipindi kingine cha Marko, na leo tutaangalia mistari michache tu, ni kuanzia sura ya 12 mstari wa 38 hadi 40. Kwa hiyo ni sehemu fupi na maandiko yenyewe ni mepesi kuyaelewa, na kwa hiyo uzito tutaweka katika kujaribu kufikiria jinsi ya kuweza kuitumia katika maisha yetu, au kwa namna gani inaweza ikatuhusu, sababu hawa watu wenyewe wanaoongelewa kama vile wako mbali kidogo na watu wa leo. Kwa hiyo nimeweka mpangilio kama kawaida yangu, na ni mstari wa 38 na 39 ni tabia ya kujipenda na kujiinua. Hapo tunapata picha ya hawa watu. 40a, yani mwanzo wa mstari wa 40, tabia ya kuwalemewa wenye shida badala ya kuwasaidia. Halafu 40b tunajifunza kwamba watu wanaokuwa na tabia hizo wanapewa hukumu iliyo kali. Na labda tuisome hiyo sehemu mara moja, halafu tutakwenda kuiongelea kidogo. Katika mafundisho yake Yesu alisema, "Jihadharini na walimu wa sheria ambao hupenda kupita-pita, wamejivalia kanzu ndefu na kusalimiana na watu kwa heshima sokoni. Hupenda kuketi mahali pa heshima katika masunagogi na kuchukua nafasi za heshima katika karamu. Huwadhulumu wajane huku wakijisingizia kusali sala ndefu. Siku ya hukumu watapata adhabu kali." Kwa hiyo maneno yenyewe yanaeleweka. Ni watu ambaye ni kama vile wanaishi maisha mbili tofauti. Wanapenda kuonekana kwamba ni watu wazuri, watu wa maana, lakini chini ya nguo zao, chini ya zile ile fahari ambayo wanajaribu kuonyesha, na hata chini ya sala kwa wakizifanya, wanaomba maombi marefu, kuna tamaa fulani, kuna roho fulani, na kuna hali fulani ambayo kwa kweli haipendezi, haina heshima, na kweli ni mbaya. Na wakuu walipenda kujibagua, na hata mavazi yao iliwabagua kwa watu wa kawaida. Mavazi yao ilionyesha kwamba wao ni wakina nani. Hiyo hata leo ipo na inatumika practically, kwa sababu wakati mwingine ni vizuri sana. Kwa mfano, ukiona askari barabarani, unamtambua kwa vazi lake, si ndio? Kutajua huyu ni nani. Akija kukusemesha, utajua ni nani. Si mtu tu anayeomba lifti, huyu ni mtu ambaye yuko kazini. Na kuna uniform zinatumika kwa njia hiyo. Na hata hao waliweza kuonekana kutokana na yale mawazi, ingawa haikuwa kama vile uniform, lakini ni mfano wake. Walipenda sana kupata heshima za watu. Yani walijisikia wakati mtu anasema shikamoo. Unaona? Yani wakati mtu anamsalimu kwa heshima, wakati mtu anainama, anamuona yeye ni mtu maarufu, wao walijisikia, na walikuwa wanatafuta hizo sifa. Na kila walipoonekana, walipojitokeza, walikuwa wanafurahia hiyo heshima walioipata kutokana na mavazi yao, kutokana na watu walifahamu kwamba hao ni walimu, ni watu ambao ni zaidi. Unaona? Kwa hiyo walikuwa ni kama vile ilikuwa ni kama chakula chao, hiyo heshima walioipata, na walikuwa wanaiwania. Isitoshe, wanapofika kanisani au kwenye sinagogi na kwenye sherehe, walitegemea kupata nafasi nzuri za heshima. Hata labda tuseme, mimi nimewahi kuiona katika mazingira yetu, mtu maarufu hata akichelewa kuingia, wakati mwingine wataondoa watu waliowahi kusudi yeye apate nafasi iliyo nzuri. Na hiyo ndio walikuwa wanawania, na walitegemea kupata hizo nafasi kwa sababu ya uzuri wao, kwa sababu ya ukuu wao, kwa sababu wao walijiona wao wako zaidi. Lakini picha walikuwa wanaonyesha haikuwa ya kweli. Matendo walikuwa wakifanya, kama vile kuomba maombi marefu, haikuwa kwa ajili ya kumpenda Mungu, ilikuwa kwa ajili ya kuonyesha kwa watu kwamba wao ni zaidi. Unaona? Ni kama vile wanataka kuonekana ni matakatifu. Nakumbuka zamani sana, nilikuwa kwenye mikutano fulani, na kulikuwepo kijana moja alikuwa anaomba na anaomba kweli. Lakini sasa alipokuwa akiomba alikuwa anafunika macho hivi. Halafu yuko anaruka anafanya mambo, yani ni kama vile kimtindo utasema ni kama vile Mungu anamgusa kwa ajabu, lakini baada ya kipindi kidogo unaona anachungulia hivi kama kuna mtu anamuona. Yeye alikuwa na act, alikuwa anaigiza tu. Haikuwa ni Mungu anayemgusa, alikuwa ameona watu wengine wanafanya kwa njia fulani na yeye aliona kwamba nikifanya hivyo watu wanadhani mimi pia ni Mungu amekutana na mimi pia ni mmoja hapo. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa akichungulia, tukamgundua mapema. Isitoshe hawa watu kwa sababu walikuwa ni maarufu, walikuwa ni walimu na walikuwa na faida yao kutokana na ile system ya hekaluni. Ukilinganisha na watu wengine walikuwa ni watu ambayo wanajiweza, wengine pia walikuwa ni matajiri. Lakini hata hivyo hawakuwa na shida ya kuwanyonya wale watu ambao walikuwa wanaishi kwenye hali ya chini na walikuwa wanajisukuma labda siku kwa siku kwa kuweza kuishi. Na ubaya zaidi ni kwamba walitumia dini kama sababu ya kuwa tuseme nyonya watu. Kwa sababu walikuwa wanasema lazima utoe hiki, lazima ufanye hiki, lazima ufanye hiki, kumbe kuna sehemu kuna mkato fulani iliwafikia wao. Na watu wengine walikuwa wanaishi kwa shida. Kwa hiyo ilikuwa ni mbaya. Katika mstari wa 40b tunaambiwa kwamba maisha na tabia yao itawapa hukumu iliyo kali zaidi. Bila shaka kuna sababu mbili ya hiyo. Kwanza, tabia hiyo si kufuatana na mapenzi ya Mungu, sio kufuatana na njia ya kimungu, ya njia ya ufuasi. Inaenda kinyume na hiyo. Halafu pili, hao walikuwa ni watu, ni walimu. Kwa hiyo walifahamu kwamba wanalifanya ni makosa. Kwa hiyo hii inaongezea uzito juu ya ile hukumu yao. Watu kama hao wapo hata leo. Mimi nakumbuka nilihadisiwa siku moja na alikuwa ni mwanafunzi moja katika shule nilikuwa ninafundisha. Alisema mimi siku moja, na alikuwa ni mchungaji, alisema mimi siku moja nilikuja kwenye mikutano ya hadhara. Na kwa vile mimi nilikuwa mchungaji, nilijiona mimi wa maana. Na nikaenda, nikapanda kule kwenye jukwaa, nipate kukaa pamoja na wachungaji wengine maarufu. Lakini kwa bahati mbaya, ilibidi nishuke tena kwa sababu kiti changu hakikuwepo pale. Na alisema nilikula aibu iliyokuwa mbaya. Na kwake ilikuwa ni fundisho. Kwa hiyo alikuwa ananisimulia kama vile anacheka kwa sababu alijitambua katika hiyo hali ya kupenda ule umaarufu. Na alijifunza hapo. Unaona? Na hiyo ni tabia ambayo tunayo sisi wanadamu. Mara nyingine tunapenda kupata zile nafasi za kuvutia, zile nafasi ya watu ambayo wana maana. Unaona, kuna wengine wataweza kuingia kanisani kwa mfano na viti vipo vingi sana, lakini watasimama wanaangalia hivi, wanataka mtu awaone halafu awapeleke kule mbele. Sijui kama umewahi kuiona, mimi nimewahi kuiona. Lakini sio viongozi tu. Wakati mwingine unasema hao ni wachungaji, ni kawaida yao, hao ni viongozi hawa wakubwa wanataka hivyo. Hapana. Karibu kila mtu anapenda sifa. Fundi anapenda sifa. Wakati anaposifiwa kwa kazi yake, anafurahi. Mwimbaji anapenda sifa. Mcheza mpira anapenda sifa. Hata dereva, mimi ni dereva wa magari. Hata mimi ninafurahi wakati watu wananisifu ninapoendesha. Kama wewe ni mwalimu na unafundisha vizuri, utapenda unaposifiwa kwa hiyo. Ni kivutio inayotupata sisi sote. Kupenda sifa, kutafuta au kufurahia sifa tuseme. Shida inakuwa wakati hiyo sifa inakuwa msukumo wetu wa kufanya ile kazi. Sifa yenyewe, ukifanya kazi vizuri, sio jambo mbaya. Kama unaimba vizuri Na watu wanakuja wanasema, Bwana umeimba vizuri sana leo. Kama unahubiri vizuri, leo umehubiri vizuri, nimefurahi, nimebarikiwa. Hata kama wewe ni fundi na umefanya kitu ambayo watu wamefurahia, kama mimi, kama dereva, nikifika mwisho wa safari na mtu anakuja anasema, Bwana nimefurahi sana, umeendesha vizuri, nimeweza kutulia wala hakuna shida yoyote. Ni vizuri. Na tunastahili kupokea hizo sifa kwa furaha. Inaonyesha kwamba tumejitahidi na tumefanya kazi vizuri. Hiyo sio mbaya. Lakini wakati hizo sifa zinakuwa msukumo wetu, hapo ndio inaanza kuwa ni hatari. Yani kutafuta kupata sifa, hiyo ndio jambo ambalo Yesu hapa anatuambia kwamba hiyo ni hatari na hiyo ni mbaya. Kwa sababu tunapoanza kuzitafuta hizo sifa, tunatafuta zile nafasi za mbele, kama ni katika uimbaji, kama ni katika ufundi, kama ni katika kuhubiri, katika kila eneo ya maisha tunatafuta kupata zile nafasi za mbele. Na tunapozitafuta hizo, inabidi wengine wazikose. Unaona? Hapo sasa ndio inakuwa tabia mbaya. Kama kawaida ilivyo na mambo hayo yote, tunahitaji kujipima wewe na mimi. Mimi ninapopata response fulani hapa, labda kwa wakati nimefundisha kipindi, mtu anasema wana nimefurahi, nimebarikiwa. Je, ninafanya hiyo kazi kwa sababu ninataka hizo responses? Ninapoendesha gari, ninataka kuendesha vizuri kwa sababu ninataka sifa, au ninafanya hivyo kwa sababu ninataka kufanya kazi vizuri? Hapa ni mimi nahitaji kujipima. Na wewe pale ulipo, kama wewe ni muimbaji, kama wewe ni mchungaji, kama wewe pale ulipo kazini, kazi unazozifanya, unazifanya kwa sababu unataka sifa, au unazifanya kwa sababu unataka kufanya kazi vizuri? Na tunapofanya hiyo kazi vizuri, tunaonyesha Mungu aliye ndani yetu. Unaona? Kwa hiyo kama mimi ninaifanya kwa sababu ya Mungu, ni vizuri. Poa kabisa. Na ninapopata sifa, ninamshukuru Mungu na ninafurahi mwenyewe. Hakuna ubaya katika kufurahia watu wakikupa sifa, wakisema kwamba umefanya vizuri. Hapana, mshukuru Mungu na furahi. Hiyo ni sawa kabisa. Lakini hatari inakuwa wakati tunaanza kufuata. Halafu kule 40a nilisema kwamba walikuwa wananyonya wenye shida. Hiyo ni jambo nyingine ambayo nadhani si kawaida sana kwetu sisi wa Kristo. Ni tabia ambayo si ya kawaida, lakini nadhani inaweza kuwepo. Tunahitaji kujilinda na tabia za namna hiyo. Unapoona watu wana shida kuliko wewe, kazi yako ni kuwasaidia, sio kuwanyonya. Na hiyo inawezekana ikawa ni jambo ndogo sana. Mtu anahitaji labda msaada wako kwa jambo fulani. Labda ni lifti, labda ni ana ukosefu wa fedha, anahitaji kununua labda kitu kwa familia yake, na wewe una uwezo. Sasa wewe unaweza kuchagua kumsaidia au kumwambia okay, nitakupa hizo hiyo 100,000, lakini utanirudishia 120,000. Unaona, hapo umefanya kitu cha kumnyonya au kutumia ile shida yake kwa faida yako. Na hiyo sio tabia nzuri. Hiyo sio tabia nzuri. Unaona? Labda kama wewe ni mchungaji, na mimi najua wachungaji wengi si kwamba wana fedha nyingi na wana uwezo mkubwa. Mara nyingi uchungaji ni kazi ya kujisukuma. Kazi ya huduma kwa sehemu kubwa ni kazi ya kujisukuma siku kwa siku na kumwomba Mungu atusaidie. Lakini wapo ambao kweli utaona ni kama matajiri, na ndani ya kanisa yao kuna watu ambayo hata chakula ni kama hawana. Hapo sasa sehemu hii inawahusu sana, kwa sababu wao wanategemea sadaka, wanategemea hao watu maskini wenye shida kuchangia ule utajiri wao. Na hiyo si tabia ya Kikristo. Lakini hata hapa tunahitaji kutafakari na kufikiria sana na kujipima sana, wewe na mimi mbele za Mungu. Sisi tuko wapi katika hayo? Na kuna kitu ambayo ninahitaji kusema hapa pia, kwa sababu kuna watu ambaye wana uwezo mdogo, lakini bado wanahitaji kuona baraka ya utoaji. Na hiyo inawezekana ikapinga hiyo hoja niliyosema kwamba hawa watu wenye mahitaji tuwasaidie tu. Kwa kweli ukimsaidia mtu tu bila yeye kujiinua na kujaribu pia kutoa, hatafika popote pale, atabaki katika kule kuhitaji msaada maisha yake yote. Kuna baraka katika kumpa Mungu sehemu ambayo unayo, sehemu ambayo unaihitaji, kusudi yeye aweze kuonyesha baraka zake katika maisha yako. Na hiyo ni somo tofauti kabisa na kubwa ambayo inahitaji maelezo mengi. na hiyo ni mojawapo inayoweza kusema kwamba mtu, hata mchungaji akiwa na hali nzuri, inabidi aruhusu hata mtu mwenye kidogo kuchanga, lakini yote inaendana na hiari yake. Lazima huyu mtu atoe kwa kupenda, si kwa kulazimika, si kwamba unakuja unasema bwana mimi sitakuombea usipotoa 10. Mimi sitafanya hii wewe usipofanya. Hapana. Ni kujaribu kumjenga katika imani ya kwamba akitoa pia kuna kupewa. Okay, hapa nimevuka mpaka ya somo, lakini ndio hivyo tena. Lakini kama mimi ninayo ya kujisukuma, si vizuri kuchukua ya aliye na shida hata kupata kula. Unaona, hiyo ni wazo ambayo tunahitaji kuiangalia. Na tunaambiwa kwamba maisha na tabia ya kama hiyo itakuwa inaleta hukumu. Na hiyo inatuhusu sisi pia. Sisi tukiwa na tabia ya kuwanyonya watu na kutaka umaarufu, kutafuta kuonekana kitu ambayo, yani tunasimama kama hao waliokuwa wanafanya, wanasimama wanaomba maombi marefu, wanajaribu kuonekana kama vile ni watu wa Mungu, kumbe kuna msukumo mwingine tofauti. Hukumu itakuja. Mungu anatujua mpaka ndani. Ni bora kuwa na tabia ya unyenyekevu, kupokea sifa tunapoipata kwa shukrani, kwa kumshukuru Mungu na kwa kufurahia kwa sababu tumefaulu kufanya kitu vizuri, lakini isiwe dawa ya kulewesha. Katika Marko 12:41 hadi 44 Yesu anaongea juu ya sadaka na maana ya sadaka na tuseme sadaka inayokubalika mbele ya Mungu na ambayo ni nzuri. Hiyo tutaiongelea katika kipindi kinachokuja. Kama umenifuata mpaka hapa, nashukuru sana. Mungu akubariki, na bila shaka tutaonana katika kipindi kingine siku za mbele. Asanteni sana.